Hali ulikuwa unakula mutura. Sasa hata huyo jamaa humuoni, labda alienda ocha. Ama sasa hafungui squeeze. Aya, kupitia 2106 Twitter handle at Radio Citizen FM. Ama mtu una miss, sasa muwezi onana. Hii mtu akokole sasa, na kumefungwa huko sasa, hii mtu ndaona na mlagani. Rafiki, usalimie tu hewani. Kupitia 2106, kuna jamaa hapa na namia, chaniangalie. Kamau, mimi kabisa kabisa nimezuiwa kwenda kanisa Chebuyusi. Siku atafungua, nitahala huko. Joel Ngao. Mamia, mimi kama ukitu na misi sana, ni salamu za mukono. Awo, salamu za mukono, kupeana jikono buwana. Na misi sana, Edwin Bitute kutoka Hayega. Awala. Kuna jamaa aliniambia, ikimalizika yote kabisa, yeye atakuwa kila siku anasalimia watu 100, hata watu hajui, anawapa mukono kabisa na anashika kabisa, anawambia yes, nisalimia tena na tena mwana. Eza. Okay, acha niangalie SMS jamaa munasema na mna gani. Nitu mambo tu jamaa vile wana miss mambo hapa. 2106, haya, asanti. Kama mimi kitu na misi sana sana sana, jamaa meanika na mna gani. Kama yes, ni kuenda sokoni ambako kuna watu wengi kula maembe. Hey, hii mambo imekuwa ngumu kwa watu wengi. Huyo ni wa sokoni. Thank you. Kuna mwingine hapa anasema anaitwa okay. Mwingine anasema mambo ya kanisa pia. Kama mimi na miss kanisa sana sana sana. Mimi kama naitwa, acha niangalie. Mimi na miss sana parties Gilbert Hawaya Mabash. Hiyo kabisa, mimi wiki mzima nitakuwa nitapotelea huko. Sasa kama mimi ikitangazwa imeisha, lazima niende church nijue nimepona kutoka hii corona. Kata kwa teso, niko imara. Thank you. Haya. Kama mimi naitwa Balozi Vincent Morunga, kimumu Eldoret. Mimi nasalimia Lois Mora akiwa pale Saika Nairobi, na ambia siku moja tutaonana. Pia nasalimia Rumani Morin akiwa Nyali Mombasa, na ambia yeye asijali, hii mambo itakuja kuisha, tutaonana naye Mombasa na Nairobi. Funga kabisa, hakuna kuingia huku bwana. Wacha watu wa cities wakae kwa cities. Kwani usumbue watu wa cities. Waichi kivi yao, waonge kizungu yao. Haya, swali la pesa usiku wa leo ni hili, alafu burudani. Kati ya wanafunzi wa Yesu Kristo, hili swali ni la kidini. Kati ya wanafunzi wa Yesu Kristo, nani aliyemsaliti Yesu Kristo? Ndio akashikwa na kusulubishwa. Ni nani huyo? Aliwaambia watesi wake kwamba yule mtaona, ilikuwa usiku usiku, mtaona nimekamata, nimetwanga busu, mtu ni hiyo kamateni. Lakini munipatie nini yangu ya macho. Yule nitapiga busu, ujue hiyo ndio burungo, mchukue burungo yenu. Ni nani huyu bwana? Ni mambo ya ufisadi, haijaanza jana ama juzi. Alipewa pesa 30 shekeli, eh? Okay, nani huyo? Tuma jibu lako kwa 229 48, 229 48, 22948. 229 48, ya SMS kiwa ni free, amna kitu ambacho unakatwa kwenye item yako. Hata ikiwa hauna item bado unaweza kushiriki. Na uwe mshindi wa shilingi 5000, mwingine 5000, mwingine 5000, pesa hii unatumiwa usiku wa leo kabla ya saa 6. Kupata heri kama sikiza tune yako, bonyeza *811*344#. Heri wanaojiona maskini mbele ya Mungu, maana utawala wa Mungu ni wao. Heri walio na huzuni, maana watafarijiwa. Heri wapole, maana watapewa nchi. Heri walio na njaa na kiu ya kufanya atakavyo Mungu, maana watashibishwa. Heri wenye huruma, maana safi. Heri wenye kushughulikia amani, maana wataitwa watoto wa Mungu. Heri wenye kuteswa maana ya kufanya atakavyo Mungu, maana
utawala wa Mungu ni wao. Kupata heri kama sikiza tuni yako, bonyeza star 811 star 344#